Mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ile runda nilisema naleta Ukambani, ndio hii. Na watu kweli wamejua, hii ni runda Ukambani. Isipokuwa siku ile nilisema naleta runda Ukambani, watu walituma comment mbaya pale kwa comment section. Lakini mimi si kuchukua kama kitu, kwa sababu mimi hii ni kitu imenisumbua miaka mingi. Nikiwa class 6, na saa hii bado nimesoma, nimemaliza masomo, na bado ndio hiyo. Lakini kumbe dream, kama unataka kitu yako itimie ama unataka kuenda mbali, kuwa na dream. Kwa hiyo hata wale watu unaona wamejenga flats, wale watu wamenunua V8, si kumaanisha wako na pesa. Unaweza kuwa uko na pesa lakini hauna dream. Kwa hivyo dream yangu ndio hii na imetimia. Kitu cha kwanza leo tumeanza rangi ya nje, na ukiangalia pale unaona ni white. No, ile ni undercoat. Hata tujaanza kuskim, hii ni undercoat. Kabla tutembee, hebu kuja tuangalie hapa ndani waone. Imagine kitu hii ni undercoat. Hii ni undercoat tumeanza. Hebu tutembea hapa ndani kidogo. Wow. Ha? Kuja. Nataka muangalio gypsum. Gypsum wangu niliwaambia nataka kuweka kitu very simple, si complicated. Na ukiangalia ukuta kama hii, hapa hakuna rangi, hata undercoat. Hii ni kuskim. Skimming yangu nilipeleka koti tano. Koti tano ndio niliskimu hiyo ukuta ikaa hivyo. Na mimi ukuta wangu nataka kuweka white. Mimi nyumba yangu nataka ndani kuwe white, ile ya kuchoma macho. Ukiangalia gypsum pale juu, bado hata tujamaliza. Hata tujamaliza kuskimu hiyo gypsum. Na ukiangalia, nataka, unaona venye unatembeanga unapata, yani nyumba, yani unapata kilanji anaenda pale, kama ni Home and the Beautiful, unaona watu wanatuma picha pale, unaona nyumba mtu ame-download mahali na ametuma pale. Nataka hii nyumba ikae hivyo, kwa sababu najua ipo siku nikimaliza hii nyumba, nitakuwa natuma picha pale, mtu anasema hiyo si kitu real. So nataka hii nyumba yangu kufanya mambo, ndio watu wakua wanaona si kitu real. Na kuambia talent inasumbua. Hii ni talent tu inanisumbua hivyo. Si kupenda kwangu na si ati niko na pesa. Ni talent kwa kitu ya kwanza, mimi nimezoea kazi mzuri. Na ukizoea kazi mzuri, hata ukifanya kazi inatoka kazi mzuri hivyo. Kwa hivyo hapa hakuna kitu ati tumemaliza. Bado, hii ni skimi inaendelea. Hizi ni undercoat. Hizi hata, hii tu hata ni mimi mambo ya skimi inaendelea. Ni skimi, ni hapa rangi ya tujapaka hii ukuta. Na unaona venye hiyo ukuta white. Bado, mambo bado. Ndiyo nikiaga kiti hapo na tiles, utasema ni runda Ukambani. Jo, tuwaeleze sasa. So, mkiangalia balkoni yangu inje sasa, ndiyo hii maneno tumekuja tumefanya hapa sasa. Ukiangalia hiyo balkon pillars, nataka zikuwe white. Mimi ile, nataka hii pillar ikuwe white. Ndiyo mimi nikipiga picha nikiwapostia, mnasema hiyo si kitu real. Na hiyo ndiyo sasa roho yangu itakuwa inaridhika. Ile mtakuwa mnasema, hapana wacha kuposti ati hii nyumba ama wacha kudownload, ndiyo nitaridhika. Ndiyo maana pale chini ya skati, pale mnaona ile skati, chini pale tunaweka cladding. Itaenda stone art, ninunue cladding, nikuje nieke hapo, nieke tiles. Tiles pia itapatana na ikuja. Tiles, hizi mawe, kuna venye tunaziosha. Na tutakuja tuichanganya sasa na rangi. Kuna rangi na kuja kuchangana na hii mawe. Sasa ile kuna nyesha ama kuna mvua, inakuwa ni white kabisa. Na ukiangalia hii wire, hizi ni taa ziko hapa. Zimeenda round na itakuwa inasaidiana na hizi taa. Hiyo hapa ni runda Ukambani. Tuwapeleke kwa ile gazebo. Tuende kidogo. Kila mtu wangu waone. Pia mnaona huku chini venye tunaendelea kujenga. Hii nitakuja ni backfill. Hii gazebo yote nataka kupanda nyasi. Hii yote tutapanda nyasi mpaka kule. Na tumaua kidogo tuzuri mataa. Hii hapa, hii yote. Unaona hii side. Hapa nitakuja ni pande nyasi. Nita backfill, tupige plaster. Na nikuje nipande nyasi. Nikimaliza kupanda nyasi hapo, nipande tumawa kidogo na nieke swing kama mbili ama tatu. Vijana wangu watakuwa wana swing hapo juu. Na pia hii garden ya nyuma sasa, nitaenda ninunue, unaona zile taa za solar, unapata zina ile light mingi kanatoa ni kama red ka umbali, vitu kama hizo. Ndio nitakuja nieke saidi ya nyuma, na kutakuwa na taa pale kwa perimeter sasa ya stima. Na hiyo nyumba imejaa sasa
mataa kwa ukuta, chini kuna nini, njoo hapa. Pia hapa naweka staircase, unaona venye hiyo molding, hiyo molding ya open, hii ni closed gazebo. Ukiangalia pillar, hii inangojea molding, pigwa white. Unajua hata mzee wangu wa rangi ni Mluya, ako kwa team Prezo. Hii usione kama kuna rangi tumepaka hapa, rangi mbado, hii ni undercoat. So ile tutafanya, tutataka turudie kusungua hii ukuta. Tukimaliza kusungua ukuta, tutaweka sasa tena undercoat. Tukimaliza kuweka undercoat, tutaenda tuchukue ile skin coat ya Duracoat, tuchanganye tena. Tukuje sasa, tutakuja tutumie brush. Tukitumia brush, unajua tutatumia brush, itakuwa ni kama rangi. Ndio narudi tena tu, kuna sandpaper tu kidogo unasungua. Hii ukuta ukikuja kupaka rangi, utakuwa unaona. Hata si mtu atakuwa anakuuliza hii ni rangi gani, na ni experience tuko nayo. Kwanza ingieni hapo YouTube ni Prezo Logistic Modding, subscribe my channel. TikTok ni Prezo Logistic Modding, so ni follow. YouTube ni Prezo Logistic Modding, subscribe my channel. Facebook ni Prezo Logistic Modding, so ni follow. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Tunafanya kazi kila mahali. Sahi tuko Mombasa, kesho tunaenda na Nyuki. Sahi ni kwa Runda Ukambani, saa 8 ya usiku nitakuwa naenda na Nyuki. Watu wa Nyuki kesho tuko hapo Kagari. So angalia gypsum, hakuna rangi iko hapo. Clients wangu wa diaspora, hakuna rangi iko hapa. Leteni kazi tuwafanyie. Najua watu wamekuwa akiwafanyia kazi mbaya. Nataka ukitoka Amerika venye unaishi huku, ukikuja Kenya, kama mahali pazuri kama hapa. Hebu ngeuka. Kama ni switch, kama ni switch, unawekewa kitu unique. Hizi ni vitu unique. Si ati kwenda kuwekewa zile switch za white. Switch za white hizo tuliacha kwa vinyozi za ushago. Tunataka kitu kama hiyo. Vipi? Unajua kutembea Ukambani? Sawa, endelea na kuendelea. Jo, tutembee, tuwatembee. Nitaweka car shed. Hapo nitaweka car shed. Hii ni cabro. Cabro nitaweka hapo. Hapa nitaweza nikaweka cabro. Na usisahau hizi zote ni mataa. Kuna hizi mataa zitapita juu, zitakuwa zinamulika hizi maua usiku. Na pia kuna taa za hapa chini itakuwa inamulika cabro. Pale kuna zile mawe, nitaweka fountain. Kuna fountain nitaweka hapo. Ukiangalia unaona venye tumekata hii, unaona venye tumekata hii inaitwaje flower bed, na the other side kule venye tumekata hiyo flower bed, nataka tuweke mataa, tutakuwa inamulika kabla usiku. So hata kama ni sindano itaanguka, mambo itakuwa ni sawa. Hebu njoo wapo. Kwa hivyo kitu ya kwanza mimi chenye nilikuwa najua nikipanda hizi maua, nzi wangu acheni nimwambie kitu. Ukitaka nyumba yako itoke vizuri na ufurahie kujenga, kitu ya kwanza, najua watu wengi wanasemanga wanataka mtu amesoma sana wajengee, lakini nakuambia kuna vitu inatakanga talent. Unatumia talent, unapata kuna mtu amesoma. Kama mimi Prezo natumia talent, mimi sijaisomea hii kazi ya mjengo, sitawadanganya. Mimi hii yangu ni talent, lakini hii talent nyingine ama imeshangaza watu wengi, na ndio talent yangu inisaidie. Ndio maana niliingia mambo ya tithe, nafanyia Mungu kazi, ndio hii talent aifungue kila mtu aione. Na hii talent si mimi inanisaidia, inanisaidia nyinyi kilanjo wenye wanamtupea kazi, ndio hii talent inawasaidia pia kuja. Abu angalia. Wow. Hizi runda zinakauka lakini kwangu ziko sawa. Hebu tupande hapa juu. Waonyeshe hiyo gate. Njoo sasa. Njoo sasa. Unaona hizo taa? Hizi taa itakuwa inawaka usiku, hiyo ni mataa ya garden. Watu wa Runda, hii ndio Runda Ukambani. So, njoo, angalia nyasi. Angalia tu, angalia nyasi. So, kumaanisha, nikimaliza hii nyumba kupaka rangi,
na nimepanda nyasi. Kuna kitu by the way nilikuwa nawaeleza. Sasa ile unaona nyumba yako ukipiga plaster ukimaliza. Kama ni runda, ni Karen, sio Kimau, Kitengela. Na ama nyumba yako ukitaka ikuje vizuri, piga nyumba yako plaster. Jenga perimeter wall. Ukimaliza perimeter wall, anza mambo ya landscaping. Sasa landscaping inakujanga, inakupea nyumba yako, inakuja kutokelezea vizuri. Ndio naona watu wengi, unakuja nyumba yako umepaka rangi na ujaanza mambo ya landscaping. Baadaye ile nyumba unakuja unasema, mbona rangi yangu ijeingiana vizuri? Mbona naona nyumba yangu itokeleze vizuri? Ndio ukianza landscaping saa ile, ukimaliza plaster umalizane na mambo ya landscaping, kama ni nyasi upande, kama ni maua upande. Hiyo nyumba before umalize rangi, gypsum tiles, nyasi inakuanga isha leta green. Kwa hivyo kumaanisha ni rangi na nyumba yako inatokelezea kabisa. Ndio mnaona mimi niliingia, nilikuja sasa nikafanya mambo ya landscaping. Sasa nikikuja kumaliza nyumba yangu na niweke kabro, itakuwa ni wow na nirunda ukambani. Na huku ni ukambani, mnasemanga ukambani kumekauka ama kuna kaje, naweka white. Na hiyo white itawaipata uchafu kitu ya kwanza, kwa sababu kuna perimeter wall, nimemalizana red soil kila mahali. So unapata white ni ile naweka, ile ina shout kabisa. Ona hiyo nyasi. Watu wa Runda, ha? Mnaangalia nyasi ni Arabic, lakini najua mnajiuliza maswali. Mimi nilikuja nikapandiwa nyasi Arabic, lakini nikiangalia hii ya Prezo ni too much, hapana. Niite nikufanyia mambo ya landscaping. Najua mnanijua nafanya kazi ya molding, lakini niite nikufanyie landscaping. Ingia Kitongaga de Resort, uone hiyo Lazy River, mimi ndio nilifanya mambo ya landscaping, uone. Nyasi yenye nimepanda Kitonga Resort na ndio hii. Na naenda huko kesho, nyasi imeshikana. Tena niende nirushe sasa fertilizer. Hii nataka nikuje nikate tu hapo juu kidogo na ni spray sasa ile fertilizer ya maji. Within 2 weeks na kuna mfua, italeta green ingine hata kuliko venye iko. Wow, Mungu mbele. Kuna mkate Mungu mbele achaji. Wow. Ona. Ona tu. Angalia tu mataa. Waonyeshe tu. Geuza kamera waone. Waone view. Waonyeshe hiyo view. Waonyeshe tu view. Hata naona kijanangu huku anafurahia. Unaona kuko sawa? Unaweza lala? Anafurahia, amefika huku akasema mambo iko sawa, my firstborn. Nataka hata yeye enjoy venye watoto wa klanzi wa Runda hata pia enjoy hapa Runda ukambani. Na kuko sawa by the way, view iko sawa, onyeshe mlima kule. Kwa mahali kuzuri. So, msikose kuja housewarming. Hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Subscribe my channel pale YouTube. TikTok ni Prezo Logistic Moldings. Hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Thank you. Bye bye. Tunawapenda sana.